Coutinho. Nafasi nzuri nyingine tena kwa Singida United. Anaiandikia Singida United goli la pili. Amepenyezwa pasi nzuri ile akakimbia nayo moja kwa moja. Na hao taratibu. Hapo. Tayari kabumbu limekwisha kuanzishwa. Pigwa ndefu huko. Singida United wakiwa wamecharuka. Kigi. Jaza ndani huku kwenye lango tena timu ya Yanga. Narudisha golikipa na daka uzuri Beno Kakolanya. Buswita. Haji Mwinyi. Ibrahim Wajib. Anawacha utoke wapate kona. Wanakwenda kupiga kona Yanga. Barwan ya Kilimali ndio anakwenda kuchonga kona ile. Imekwisha kwanza. Pigo shule siti ile la kaa nzuri Singida United wanazuia. Sasa wa mtu mmoja nzuri kulikweli Kigi. Ingizwa ndani huko. Simbarashe nawekwa chini, mwamuzi anasema weka hapa mpira na anajisachi. Kadi ya njano kwa Juma Abdul Jafar. Kuna hali ya kutoelewana kwa walinzi wakati wa Dar es Salaam African. Ukiangalia mara nyingi Singida wanapokuwa wanaleta mashambulizi pale katikati pamekuwa panaonekana pana nafasi ama mipenyo ile mingi, na mipira ya kupenyesha imekuwa na madhara makubwa katika lango lao. Umeona ameamua kukaa nao ndipo alipofanyiwa mazambi, lakini kama angeamua kufanya safari ya kuingia kwenye penalty box tungeweza kuzungumza mengine. Ukuta huo wa Dar es Salaam Young African wakiendelea kushambuliwa na wako nyuma. Anaonekana Kaseke, Kigi, Mudathiri wanajipanga nani apige nani asipige. Dathiri ndio yuko karibu na mpira. Kigi karudi nyuma kidogo. Na Batambuze pia anaonekana. Kigi babatiza. Juma Abdul. Anaomba radhi kidogo. Kamba mesumbua. Juma Abdul. Kilimali. Ajibu. Penyesa maridadi mbele kumtafuta tena Dingoma, lakini Batambuze anaona isiwe tabu na utoa nje. Juma Abdul. Kelvin Yondani. Ya kwao sasa Yanga mara baada ya kupoteza. Deus Kaseke leka upoteza. Nadi Yarub. Beno. Yondani. Udathi.
ni faulu kuelekezwa kwenye lango la timu ya Singida. Calvin Yondani, Tabani Kamusoko, Aji. Theluthi moja mchezo kiondoka, Yanga goli moja Singida United magoli mawili. Alisha Buroiwa, Kaseke Buroiwa tena, Shafik Batambuze, Deus Kaseke, kwenda kuchonga kona ile Singida.